Ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukikutangazia toka Afrika ya Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka Kivu Kaskazini hapa jijini Goma. Tulionayo siku ya leo, siku ya Jumatano ya tarehe 2 Aprili 2025, ni mashirika ya kiraia katika mji wa Butembo, Beni, wilaya ya Beni na Lubero wafanya mgomo wa kutofanya kazi kwa kupinga hatua za kutaka kuwaondoa wanajeshi wa Uganda UPDF kwenye mstari wa mapambano wilayani Lubero. Lakini kama wanapenda kutoka, pale tutawasihi watoke mahali pote ambapo wiko wanasaidia jeshi la Kongo kupigana na ADF MTM katika eneo letu la province ya Nord Kivu. Na huko Tanzania ni wakati ambapo taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa tahadhari kwa Watanzania hasa vijana kutokubali kushawishiwa na watu wasiolitakia mema taifa ili kushiriki katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa MTV mahali popote ulipo, mimi ni Abel Songo. Nitafurahi ukiandamana nasi tangu mwanzo hadi kutamatika kwa nakala ile. Na sasa tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya kiraia katika mji wa Butembo, Beni, wilaya ya Beni na Lubero wafanya mgomo wa kutofanya kazi kwa kupinga hatua ya kutaka kuondoa wanajeshi wa Uganda UPDF kwenye mstari wa mapambano wilayani Lubero. Pepe Kavota, mratibu wa mashirika ya kiraia katika mji wa Beni na mmoja wa muungano wa mashirika hayo ya Kivu Kaskazini, amesema kwa sasa wakazi wa Beni, Butembo na Lubero hawako tayari kuona wanajeshi wa UPDF kuondoka kwa mstari wa mapambano wilayani Lubero. Hatuone kabisa kama hiyo wakitoka huenda watu wengi watafariki hata katika mji wa Lubero, Butembo na Beni na penginepo. Ndiyo tuliona si vema UPDF iondoke mjini Lubero. Lakini kama wanapenda kutoka, pale tutawasihi watoke mahali pote ambapo wiko wanasaidia jeshi la Kongo kupigana na ADF MTM katika eneo letu la province ya Nord Kivu. Hofu yenu ni nini? Hofu ni kwamba wakitoka huenda adui na wale ambao wanakuwa nyuma hata ya ADF watateketeza, wataua ginzi waliua Goma, waliua Bukavu, waliua penginepo. Ndio maana tunawaza jeshi la Uganda pamoja na jeshi la Kongo wanapaswa bakia katika mji ili kuendelesha hiyo accord bilateral ya kupigana ADF na wengine wote ma group arme ambao iko na tatiza raia. Hatupendi damu imwangike katika miji ambapo sisi kama viongozi wa shirika la raia tunatumika. Baadhi ya wakazi katika mji wa Butembo wamefunga duka zao na shughuli zao za kibiashara na za kutembeza pikipiki na gari. Tunafunga milango. Ni kuju tunasikia ke UPDF inataka rudia, haitaendelea tena kumaintenir sécurité mu niveau ya huku mu Grand Nord. Kama tunareklame UPDF isiende, d'autre part ni senye tunataka interpeller gouvernement. Senye tunasema ke UPDF ibakie hapa, d'abord tunadone honte ku gouvernement yetu. Tunadone honte ku gouvernement yetu na tunataka sema ke notre armée inakuwa faible. Na ya pili tunashome hivi ni kwa interpeller bwana armée nani na gouvernement yetu pour que baone ke tushaka kuwa sie population tuko déçu na comportement yenye armée iko na manifester ku ligne de front. Baganda habana probleme mingi abo kwenye balikuya atusikia mulio ya risasi. Monisco likuya sawa moja tulikuwa nasikia mulio ya risasi. Ndio hatutaoza kusema baende. Tena tuko mu eta yenye haiko bien. Ndio kusema tuko mu eta yenye iko bien tunaweza ya mbaya ya mzuri tungesema vraiment baende. Tuko mu eta yenye haiwezi wezekana baende. Anduka bakaenda wanatukosea. Watusaidie tu. Tulisha bakamata kama bachungaji vraiment. Yenye vilipitikana Bukavu, yenye vilipitikana Goma bikatufikia vraiment. Tutachanja kufia kwanza na matasio. Sasa hivi vitakuwa tiki wanaenda.
Si tunakufa watu mingi. Tusikilie tu huruma gouvernement. Muongee na hao Waganda vraiment wapime tena kupatiane. Utafahamu kwamba jeshi la wananchi wa Uganda yaani UPDF waliwasili wilayani Lubero katika mji wa Lubero, Kasuu na Masereka na vijiji vingine kwa kuzuia waasi wa M23 kuendelea katika mji wa Butembo. UPDF yaani jeshi la Uganda lina mchango mkubwa katika ulinzi wa mji wa kibiashara wa Butembo na Beni. Shirika la raia la sekta la Bapere la shutumu unyanyasaji pia visa vya wizi vinavyoongezeka siku chache baada ya kutangazwa kwa doria na kamati ya usalama huko Mangurejipa, mji mkuu wa sekta la Bapere wilayani Lubero. Shirika hilo kupitia kiongozi wake Kakule Kaini Samuel lilisema hayo Aprili 1, 2025 baada ya uporaji ulishuhudiwa siku ya kuamkia Jumanne 1 Aprili kwenye kata Kiveti ya Matihihi, ambapo vitu vingi vilichukuliwa kwenye duka nyingi na watu wasiofahamika hadi sasa. Mbali na visa vya wizi kwenye duka, kiongozi huyo aripoti pia uporaji wa bidhaa kadhaa wakati wa usiku, ikiwemo simu za mkononi zinazoporwa, wengine wakipigwa kwa saa za usiku na walinda doria. Samuel alitaka kamati ya usalama kukomesha hali hiyo ya ukosefu wa usalama kwa kushika wote wanaoenda kinyume na sheria ili kulinda hali ya mawasiliano kati ya raia na wanajeshi. Na huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilitangaza Jumanne April 1 mrutufu rasmi wa ufungulifu tena wa uwanja wa ndege wa Goma, ambao kwa sasa iko chini ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, zikidokeza duru za serikali za Umoja wa Mataifa. Uamuzi huo madhubuti wa mamlaka ya Kinshasa unakuja siku chache tu baada ya makubaliano kusainiwa kati ya waasi wa M23 na SADC kutoa kwa kufungua tena uwanja wa ndege ili kuruhusu uhamishaji na usalama wa vikosi vya SAMRDC. Hii ni marudio kwa AFC M23 ambayo ilitarajia kupata idhini ya uendeshaji wa uwanja wa ndege ili kuwezesha harakati za bidhaa na watu bila kupitisha Rwanda. Akizungumzia kiukaji wa uadilifu wake wa eneo, mamlaka ya anga ya kiraia ya Kongo ilitoa taarifa rasmi inayozuia kufungua tena uwanja wa ndege wa Goma, Kivu Kaskazini. Kulingana na Kinshasa, kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma kutategemea mabadiliko ya hali hiyo ardhini, haswa matumizi ya adhimio ya 2773 ambayo inahitaji kuondoa kwa askari wa Rwanda na masaidizi wao wa M23 kutoka eneo la Kongo. Na sasa tuondoke huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuvuke mipaka hadi huko Tanzania. Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa tahadhari kwa Tanzania, hasa vijana, kutokubali kushawishiwa na watu wasiolitakia mema taifa ili washiriki katika vitendo vya uvunjufu wa amani wakati huo taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Trifono Das ana taarifa zaidi. Dr. Mpango ametoa rai hiyo wakati akihutubia katika sherehe za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika uwanja wa shirika la elimu Kibaha mkoani Pwani. Ameeleza kuwa amani na utulivu wa Tanzania ni tunu, hivyo inapaswa kulindwa kwa nguvu zote na kwa maslahi ya taifa. Ni muhimu kuhakikisha hali ya usalama, utulivu na amani unadumishwa. 3, tunawaasa wananchi wote na hususan vijana wawe waangalifu na watu wasioitakia mema nchi yetu kwa kuepuka kutumwa vibaya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Utulivu na amani tulio nayo ni tunu na hatuna budi kuilinda kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa letu. Aidha, amewataka wananchi kujitokeza kushiriki katika hatua mbalimbali za uchaguzi mkuu na kuwasisitiza Watanzania wote kutumia haki yao ya katiba kikamilifu na kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Na kutusisitiza
Watanzania wote kutumia kikamilifu haki yetu ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu ili kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi, madiwani na masheha. Napenda kuhakikishia kuwa katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kusimamia kwa dhati na kwa haki misingi ya demokrasia na kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi kwa uhuru, kwa wagombea nafasi mbalimbali za uongozi na kuchagua viongozi wenye sifa wanaowataka. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zitumike kuelimisha wananchi kuhusu haki yao ya msingi ya kushiriki uchaguzi mkuu kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Hivyo tumaini langu kwamba vijana wetu waliopewa dhamana kukimbiza mwenge kwa kutukumbusha kuwa uchaguzi ni sehemu muhimu ya utawala wa kidemokrasia na ni haki yetu ya kikatiba kushiriki kwa amani, uhuru na bila vurugu. Kila mwananchi, kila Mtanzania anahusishwa katika mchakato wa uchaguzi na kushiriki kikamilifu kwa njia ya amani, na kwamba amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo yetu ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Bila amani hakuna maendeleo. Bila utulivu hakuna nafasi ya kujenga taifa lenye nguvu. Mwenge wa Uhuru ambao umezinduliwa hii leo umebeba kauli mbiu semayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mimi ni Tryphon Odas. Tukiachana na Tryphon Odas, tukisalia tu huko Tanzania, ni wazee wanaolelewa katika kituo cha wazee Silabu pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kutoka kituo cha Brother of Charity Bangwe Manips ya Kigoma jiji mkoani Kigoma wameombwa wadau wa maendeleo na serikali kuwasaidia mahitaji ya binadamu, hasa vyakula na mavazi, ili kuishi kwa matumaini na kuongeza siku za kuishi. Wameeleza hayo wakati wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma ikikabidhi kwa uongozi wa vituo hivyo mahitaji ya vitu mbalimbali ili kuwasaidia hasa mahitaji ya vyakula. Kwa sisi pia kwa ajili ya kusapoti jitihada za kituo tumewaletea vitu mbalimbali ikiwemo unga wa mahindi kwa ajili ya chakula. Tumeleta unga wa ngano, tumeleta mchele kilo 100, maharage kilo 100, tumewaletea tambi, sukari, chumvi, mafuta ya kupikia, lakini pia tumewaletea pia pamoja na vifaa vya usafi. Tumewaletea pia hizi za kuwasaidia kwa ajili ya kutembea. Tunafahamu pia kuna wengine wanaweza kuwa na changamoto za kutembea moja kwa moja, pia tumewaletea hiki kiti cha kuweza kuwasaidia. Tunaomba tukabidhi uongozi wa kituo na tunaahidi kwamba kamishna mkuu ameelekeza tutaendelea kwa tunakuja mara kwa mara kuwaona wazee wetu. Kwa hiyo wakati mwingine tutakapokuja tutaona kitu kingine cha kufanya tena tutafanya pamoja na nyie. Viongozi walezi wa vituo vya Silabu na Brother of Charity Bangwe ikiwemo David Charles na Patrick Andoni wameshukuru kupokea misaada hiyo na kwamba wazee na watoto waishio mazingira magumu wanahitaji kushikwa mkono ili kuwa na matumaini ya kuishi. Hasa kikubwa sana kama chakula hivyo walivyoleta hawa, tunaomba mablanketi, mashuka, tunajua neti mmetuletea hata sitotosha lakini angarao kidogo na hivyo vinahitajika. Mashuka, zaidi na chakula. Kwa vile mlivyotuletea natoa shukrani nyingi sana. Mlipotoa Mwenyezi Mungu awabariki. Hivi vitu vinatusaidia sana kwa sababu ya nini? Ya kushiba, kupata nguvu. Pili, vinatusaidia sana tukiwa tunapata hivi. Tukishiba tunakuwa hatuna matatizo mengi sana. Penzi msikilizaji na mtazamaji wa MTV, naamini ya kwamba umeridhika vya kupitia taarifa hizi za habari ya siku ya leo, na ni hapo ndipo natamatisha matangazo yetu kwa siku ya leo. Kumbuka matangazo haya yanasikika duniani kote kupitia mtandao ya kijamii na tunasikika kwenye ukanda wa maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Na kwa niaba ya waandaji wa matangazo haya, Germain Hassan Kiawere, msimamizi wa matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo. Hadi wakati mwingine, kwaherini.